Mzuri. Karibu mpenzi mtazamaji wa Channel 10, hususani wewe unafuata kipindi bora kabisa cha Mada Moto kinachoandaliwa na Masai Global Inc. na kuja hapa Channel 10 kwa niaba ya wewe mpenzi mtazamaji uweze kutambua nini kinaendelea ndani ya nchi yetu. Tuna mada moja tu hapa tunazungumzia ujio wa Lowassa ndani ya UKAWA. Ndio maana tunazungumza siku leo. Ikumbukwe huu ni muendelezo wa mada ambayo tulizungumza siku ya nyuma iliyopita nikiwa naye Humphrey Polepole peke yake hapa, lakini nikasema pana tufanye kidogo tuweke katikati kila Mtanzania apate nafasi ya kuzungumza na kutoa hisia zake katika kile tunachozungumza. Lakini leo hii nitakuwa na Genongo wawili, nazungumzia nitakuwa naye Mheshimiwa Peter Msigwa, mbunge wa Iringa mjini kupitia Chadema, nitakuwa naye hapa siku leo. Hali kadhalika nitakuwa naye Humphrey Polepole, mgeni wangu aliyokuwa naye wiki siku ya Jumatatu, tukizungumza mambo haya kwa upana kabisa, kwa maana Ijumaa nazungumza wiki ijayo iliyopita tukazungumza kwa upana kabisa. Lengo hapa ni kwamba kila mmoja apate haki na nafasi ya kuzungumzia zile ambazo anadhani kwamba si sahihi. Ikumbuke kwamba tunazungumzia ujio wa Lowassa ndani ya UKAWA, si ndani ya Chadema, UKAWA, ambapo yeye Humphrey Polepole anasema ndipo ana maslahi zaidi ya chama hiki, kwa maana kwamba ni chama ambacho ama umoja ambao yeye alikuwa kiunga mkono wakiwa pamoja wakizungumzia katiba ya wananchi. Kumbuka UKAWA ulikuwa muunganiko wa vyama vya siasa wakitetea katiba, na yeye akasema pana katiba ile iliyokuwa imependekezwa na wananchi ilichakachuliwa na CCM, hivyo akawa naye pamoja nao. Lakini leo hii anatofautiana nao mara baada ya Mheshimiwa Lowassa kuingia ndani ya UKAWA. Sasa inakuwaje anatofautiana nao? Tunaanzia hapo sasa. Lengo ni kubwa tuone, je, kuna uhalali wa wana UKAWA kumkubali au kumpokea Lowassa, na yeye akiwa anaamini kwamba huyu Mheshimiwa Lowassa ana maua. Je, ni yapi hayo? Namkaribisha moja kwa moja ndugu yangu Humphrey Polepole awe kama mchokozo wa mada hii, na baadaye nitamwomba Mheshimiwa kakangu Peter Msigwa aanze ajaribu kuiweka vizuri hii mada tukiwekea kufafanua. Humphrey, tafadhali. Karibu sana. Nikusalimie kwanza. Asante sana. Nikusalimie, asante sana. Asante sana, nimefurahi. Hebu tuongee pamoja sasa. Mimi nashukuru sana. Unajua mada inavyosema ujio wa Lowassa UKAWA, nilijua angeanza Mheshimiwa Msigwa kwa sababu hasa wao ndio wenyeji, wamemkaribisha ama wamempokea ama namna hiyo. Kwa nilidhani yeye angetufafanulia hilo kuliko mimi kuanza kuzungumza ujio wa Lowassa kwenye UKAWA, kwa sababu mwenyeji wa Lowassa yuko hapa. Kwa nafikiri ingekuwa vema mwenyeji akazungumza kwanza, halafu mimi mwenye hoja yangu binafsi nikazungumza baada yake. Aha, mwenyeji wa Lowassa ananiambia kwamba yuko hapa. Eh bwana, vipi, imekuwaje? Yapi amesibu mpaka amemchukua Lowassa aingie ndani ya UKAWA, kitu ambacho anaamini kwa msamaha mmoja mtazamo na mwelekeo wa Lowassa juu ya katiba ni tofauti, kwa sababu yeye pia alishiriki kwenye kuipitisha katiba ambayo ipo, ambayo yeye anaamini kabisa kwamba ilichakachuliwa na wanangemhitaji mtu mwingine mwenye maono tofauti juu ya hii UKAWA azungumzie. Mheshimiwa, karibu. Naomba nichukue tena mheshimiwa nikuite kakaangu Peter. Tunataka tule chilini. Paka chilini. Sawa. Mimi ni shukuru. Labda nianze kwa kusema nadhani Lowassa amekuwa ni mwanasiasa ambaye amezungumziwa sana katika nchi yetu. Nadhani kwa sasa anaweza kuwa ni mwanasiasa anayeongoza katika kuzungumziwa, iwe kwa mazuri au kwa mabaya. Lakini namchukulia Lowassa tena ni mtu ambaye amesemwa sana. Amepewa kila aina ya majina. Lakini kuna kitu kikubwa ambacho mimi binafsi na Watanzania wengine tunataka kujifunza, ni mtu ambaye anakaa kimya sana, ambaye sio mwepesi wa kujibu. Lakini tukija kwenye hoja ya kwamba mimi ni mwenyeji wa UKAWA, Lowassa amekuja kwenye chama cha demokrasia na maendeleo ambacho kwa kweli amekuta tumeunda UKAWA. Amekuja kama mwanachama mwingine yote, kama ambavyo chama cha demokrasia na maendeleo na vyama vingine vimekuwa vikipokea wanachama mbalimbali wasiokuwa na vyama na walitoka kwenye vyama na ambao hawana vyama. Kwa hiyo Lowassa naye amekuja kwa staili hiyo. Lakini hoja imekuja hasa bana baada ya kipindi cha bwana Polepole ambacho kiliruhusiwa nadhani siku chache zilizopita, siku ya Ijumaa, ambayo imeleta mjadala sana kwenye mitandao kwa nguvu sana kuliko wakati wote, kutokana na jinsi ambavyo bwana Polepole alitumia dakika 2 kusema uzuri wa Lowassa. Lakini kipindi chote
alitumia muda kumkandia. Mimi binafsi sioni shida kwa mheshimiwa Polepole kuwa na msimamo wake na kutoa kwenye public, kwa sababu katiba inaruhusu sisi kama wa Tanzania kuwa na misimamo yetu na kujiexpress vile tunavyoweza. Lakini shida ninayoipata kwa mheshimiwa Polepole ni pale anapokuja kusimama hapa kwa identity ya katiba. Mheshimiwa Polepole anakuja hapa anasimama kwa identity ya katiba. Akija hapa akasimama kama kada wa Chama cha Mapinduzi na akatoa mawazo yake hayo, sina tatizo. Lakini anakuja hapa, mheshimiwa Polepole alikuwa hajulikani. Tulimjua tu kwenye TYC huko, kwenye alikuwa na shirika lake huko na kurugenzi kwa NGOs zingine huko, na hili ndio alikuwa anajulikana. Lakini Watanzania wamemfahamu, na kiuhalisia UKAWA ilibeba sana ilipoanza kusupport agenda ya tume ya mabadiliko ya katiba, ambayo tuliamini tume ya Warioba imeleta mawazo ya wananchi. Kwa hiyo UKAWA tulibeka sana, tulisukuma sana, tukaiweka mbele kwa sababu tuliamini wanaleta mawazo ya wananchi. Sasa Polepole anapokuja hapa amejitambulisha kwa wananchi kwamba yeye ni mzalendo, yuko katikati, na hii ya kwamba ni kada wa Chama cha Mapinduzi anazungumza, lakini akizungumza hapa anajitambulisha zaidi kupitia katiba. Sasa hiyo imesumbua sana, kwa sababu akitumia katiba, kwenye katiba hakuwa peke yake, wala katiba sio mali yake yeye, ni ya Watanzania wote, lakini identity yake anaipata kwenye katiba, ndio anajaribu kujiidentify sana kwenye katiba. Hapo ndio shida inaanza, na kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wamelalamika. Kwa nini nasema hivyo? Kwenye katiba walikuwa watu wengi, lakini mheshimiwa Polepole amesema yeye akipewa ata kwa kuwa Lowassa anagombea kupitia UKAWA, yeye atazunguka nchi nzima kumpinga. Ni haki yake kabisa kumpinga kama mgombea mkubali, kwa sababu siku rais ni wa wote. Lakini asimpinge kwa kutumia jukwaa la katiba, ampinge kama kada wa CCM. Kama mimi hapa nimejitambulisha, mimi ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na yeye anapaswa aje hapa aseme mimi nina interest na Chama cha Mapinduzi, asitumie katiba. Kwa nini nasema hivyo? Kwenye katiba hii, kwa mfano, tunaye sisi Profesa Barego, yeye yuko UKAWA na yeye alikuwa kwenye katiba. Tunaye kwa mfano Awadhi kutoka Zanzibar, naye alikuwa kwenye katiba, lakini hawa watu wako UKAWA. Sasa yeye akisema atatembea nchi nzima kumpinga Lowassa kwa sababu hakuitetea katiba, ukimchukua Polepole na Barego aseme atembee nchi nzima kumtetea Lowassa, nani atasikilizwa kati ya Polepole na Barego? Nani watamsikiliza? Barego ni mtu ambaye anajulikana duniani nje na ndani ya nchi, na yeye simame abebe bango aanze kuzungumzia kuhusu swala la Lowassa kwa upande wa bara, azunguke nchi nzima aanze kumnadi Lowassa, kwa sababu anatumia kigezo cha katiba as if watu wote walio kwenye katiba wanakubaliana na yeye. Mimi nataka aje hapa aseme mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, nina maslahi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo napinga kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tukipeleka kule Zanzibar tukamtumia wazi, anajulikana muda mrefu. Nimesema Polepole alikuwa kwenye NGO huko, tulikuwa tumjui sisi, tumekuja kumjua kwenye katiba. Yaani amekuja kujulikana, amekuja kufunga kwenye katiba, hii ndio watu wakamjua. Hakuwa politician. Na kama ni madudu ya Lowassa na yeye kwenye NGO zako tunayo mengi ambayo tunaweza tukasema, kama kuchafuana, kwa sababu yeye anasema watu wengine wana ushahidi na yeye tunaye ya kwake. Tunaweza tukasema kwamba nani msafi. Sasa akisimama hapa sema mimi ni kama nape, kama mimi nilivyosema mimi ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na simama hapa na beba bendera ya UKAWA. Hiyo nimeitangazia dunia nzima kwamba mimi mchungaji nimechukua position kwamba mimi na support nini? Chadema. Lakini kikubwa anakuja na identity ya katiba. Ukienda Zanzibar simame huyu na Awadhi, watamsikiliza Awadhi, kwa sababu is more famous, is more popular. Ukija bara ukasoma Barego ambaye ana support UKAWA, he's more famous. Anaweza kufanya analysis, is a professor. Anajulikana, amesuluhisha, amefanya mambo mengi. Atakaposimama atasema. Kwa hiyo kilichonileta kikubwa mimi ambacho nadhani nachokoza imara kama mlivyosema, Polepole anatakiwa waombe radhi wa Tanzania. Yeye asijiite kama mzalendo, ajiite ni kada wa Chama cha Mapinduzi ambaye anatumia katiba kutaka kuwaaminisha Watanzania kwamba yeye yuko katikati. Hilo nadhani liko wazi na natakiwa kubali tu kwamba yeye hapa ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kibaya zaidi, anapokuwa kada wa Chama cha Mapinduzi, bado mheshimiwa Lowassa hamtendei haki.
Mheshimiwa Lowassa, kwa wale tuliokuwa bungeni, kwa sababu mimi nilikuwa kwenye bungeni, nilikuwa kwenye kamati, wao kwamba walimaliza shughuli zao hawakuja bungeni, na magumu tuliyopata sisi wabunge mpaka tukatoka, tulipotoka tukaanza kusupportiana nao, tulipata adha kubwa sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Lowassa hakuinua kinywa ndani ya bunge, hakusema chochote kuhusu katiba, lakini Magufuli huyo anayemtetea na polepole amekuja amesema Magufuli fisadi, amini Lowassa fisadi, hana sifa. Huyu Magufuli anayemtetea alikuwa kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kizima kinasema sera yake ni serikali mbili. Sisi tena hata kabla ya UKAWA tulitangazia umma kwamba sisi tuna support serikali tatu, na ilikuwa ni policy ya chama. Tumezungumza, huyo Lowassa naye mlaumu hakuwa hata kwenye serikali, hakuinua kinywa. Lakini ukija, nimeshangaa sana juzi anazungumza ufisadi wa Lowassa ambao hayuko serikalini miaka nane. Lowassa hayuko serikalini miaka nane. Amekuwa mbunge wa kawaida. Lakini hajazungumza juzi hata bungeni, mimi nimezungumza kivuko ambacho tumekilalamikia kutoka hapa kinahusiana na Magufuli. Hajasema. Ndio maana nasema uko biased. Hatendi haki kwa Tanzania kama nataka tuambie Tanzania ukweli, kwa sababu Tanzania sio wajinga. Hajazungumza kivuko cha Magufuli. Hajazungumza ripoti ya CAG. Hajazungumza nyumba alizouza Magufuli. Na hajazungumza mkataba ambao Lowassa aliuvunja ule wa maji, ambao serikali ililipwa hela baada ya kuvunja. Kwa hiyo tunaposimama hapa tutende haki. Kama mtu ana makosa tuseme makosa yake, tuainishe. Na yamezungumzwa mengi, na Lowassa mwenyewe kasema mtu mwenye ushahidi alete, na polepole atakuwa ametusaidia sana kama na mtuhumu Lowassa kwamba ni fisadi akatupa ushahidi. Nikushukuru kwa sababu nimesema na yeye ya kwake anayo, ambao naweza tukayatupia hapa, labda tuseme tutoe ushahidi. Tunayo na yeye ya kwake. Nikushukuru. Sasa ya kwake labda hayajulikana sana, kwa sababu yeye hajakuwa famous kama Lowassa. Yeye hajakuwa famous kama Lowassa, lakini tukitupia yote hadharani, labda naye atadai ushahidi. Okay, umetumia dakika 10 kuzungumza na kuchokoza mada. Nilidhani tutaenda mpaka dakika 15. Dakika 10 nimepata, utaanza dakika 10 na nitarejea kwake bwana ndugu yangu Humphrey Polepole, nitapenda dakika 10 atakwenda kukoma itakapofikia hapo saa 4 na dakika dakika 35. Dakika 10 za kuzungumza. Takangu Humphrey, karibu sana kwa mada. Mimi nashukuru sana, na ndio muone sasa faida ya mwenyeji kwanza. mimi namshukuru Mungu sana, lakini nashukuru sana, nimshukuru sana Mheshimiwa Msigwa kwa sababu alipendekeza hili tuje hapa tuzungumze kwa kujenga hoja kuhusu swali linaloendelea sasa hivi. Ujio wa Mheshimiwa Lowassa UKAWA. Na mtu anaweza kujiuliza, wewe CCM UKAWA inakuhusu nini? Sinafahamu ile msemo wa pilipili iko shambani, wewe inakuwasha nini? Sasa ili niweze kufafanua kwa nini mimi nimeguswa sana. Na ninapozungumza kuguswa sana, nimeguswa sana kwa maana ya kuvunjika moyo. Nimevunjwa moyo kabisa na UKAWA kwa kukubali kumpokea na kumpatia dhamana Mheshimiwa Lowassa kuwa mgombea wa UKAWA. Kwa nini? Kabla UKAWA haijaanza, labda nitoe kidogo history ndogo. Kabla UKAWA haijaanza, baada ya tunaelekea kwenye bunge maalum, tulikuwa tukitoa elimu hizi na nini, na nimeshiriki sehemu nyingi kabisa kutoa elimu na watu mbalimbali wa Tanzania, kutoka vyama vyenye mawazo mbadala upinzani, baadhi ya watu wachache kutoka Chama cha Mapinduzi, pamoja na watu kutoka asasi za kiraia. Bunge maalum lilipoanza, watu ambao walikuwa wana maarifa kuhusu rasimu ya Warioba na maoni ya wananchi, hii sio siri wala sio kujisifu, ilikuwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Tume ndio ilikuwa inajua zile juzuu nane zimesheheni mambo gani ambayo watu waliyasema. Bunge maalum lilipoanza, walikuwa na mjadala, baadaye wakaenda kwenye mjadala ya kamati na nini, wakazungumza sana, wakarudi kwenye mkutano mkubwa wa bunge maalum. Vyama vya Chadema, NCCR na CUF, sisi tuliokuwa wajumbe wa tume tulikuwa huku Dar es Salaam, tunaendelea na maisha yetu, tunafuatilia bunge maalum. Wametuomba sisi, ninaweza kuita kwa lugha hii, msaada wa kiufundi
kuendelea kuwafafanulia masuala kama ambavyo yameelezwa kwenye rasimu, kwenye randama, kwenye ripoti ya maoni ya wananchi, ripoti ya mabaraza, takwimu na kadhalika. Wao wakiwa bungeni. Na haya mambo mimi sikupaswa hata kuyazungumza hapa. Ninasukumwa baada ya watu kuona ya kwamba UKAWA sasa imekuwa nzuri sana, inajisimamia yenyewe, ni chama cha siasa, basi tunaenda hivyo. Na wale wengine, mimi ambaye ni mtu ambaye nimekuwa mdau wa UKAWA tangu UKAWA haijaanzishwa, leo ni mtu wa kutukanwa. Lakini mimi kutukana sina tatizo, kwa sababu nimeanza kutukanwa nafikiri kutoka mwaka 2013 mwezi wa 6. Kwa matusi ya kutoka Ijumaa iliyopita mimi sina tatizo. Hawa UKAWA tunawasaidia kujenga hoja muungano wa serikali tatu, maana yake nini? Mchana na usiku, na kuwapelekea mheshimiwa Mbatia ambaye ni mwenyekiti mwenza wa UKAWA asimame ajitokeze na aseme polepole anasema uongo. Sekretariat ya bunge, ya sekretariat ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, wajitokeze waseme polepole anasema uongo. John Mnyika mheshimiwa ajitokeze aseme polepole anasema uongo. Wabunge kadhaa wa CUF, mheshimiwa Mnyaa na wengine, namna ambavyo UKAWA inaanzishwa kwa maana ya umoja wa katiba ya wananchi haikuwa necessarily kwa ajili ya vyama vya siasa. UKAWA inaanzishwa haikuwa na malengo ya kuwa chama cha siasa. Hilo sina tatizo nalo. UKAWA wabunge wanatoka nje, waliotoka nje sio Chadema, NCCR na CUF na NLD. Dada Maria Sarungi alitoka nje ya bunge, alitaka kuonyesha kuto kukubaliana namna mambo yalivyokuwa yanakwenda. Hiyo ndio UKAWA ninayoifahamu mimi. Hawa tumeshirikiana wakati wote, na si kwamba wao walitusupport sisi. Sisi hatukutafuta support ya mtu, kwa sababu sisi tulikuwa hatuendi kupitisha katiba. Sisi tulikuwa hatuhitaji kupiga kampeni kuhusu katiba ya Warioba. Sisi tulikuwa tunatoa elimu tu. Ilikuwa ni wajibu wa kila Mtanzania mwenye mapenzi mema kutetea rasimu ya Warioba. Na wakati huo kuna baadhi ya watu ndani ya CCM wakitukwamisha kabisa. Nenda kwenye mada, kuna dakika 6 tu kufika hapo wewe uongee. Sasa niende moja kwa moja kwenye hili swala la mheshimiwa Lowassa. Mimi nilisema kwa watu wa CCM, kwa nimetaka kwanza nionyeshe kwa nini nasema UKAWA imekuja imebadilisha malengo na kuwa a political movement yenye lengo la kuchukua mamlaka ya dola. Sina tatizo. Na nilikuja hapa Channel 10 nikashauri kwamba Profesa Lipumba na Dr. Slaa, ili UKAWA uendelee kuwa imara, na mimi ninasema hayo ni mwana CCM, hawa wasigombee. Profesa Baregu ananipigia simu mimi, anasema polepole, sasa umesema hawa wasigombee, unataka nani agombee? Nikasema profesa, hilo linajadilika. Kuna Watanzania wengi ni wanachama wa vyama vyenu hivi, wanaweza wakashika bendera. Na watu wa CCM nikamwambia, kateni watu wote wenye madoa, kwa sababu inchi hii imechoka kuendeshwa na kuongozwa na watu wenye madoa, watu wenye nasaba na utajiri, watu wenye nasaba na utajiri usioulizika maswali, usiokuwa na majibu, watu wenye nasaba na rushwa na ufisadi. Afrika haiendelei kwa sababu tuna viongozi kama hawa, na wananchi wanawaamini na kuwapa dhamana. Nikasema hili kwa CCM, na nikasema wazi kabisa, CCM ikijitoa ufahamu ikaenda kutoa mgombea wao ambaye ana madoa, na wenye madoa wanajulikana. Na ninaposema madoa naweza nikufananisha kama neno wezi. Wezi wako wa madaraja tofauti, una wezi wa sanifu na una wezi wa kawaida. Nikasema watu wenye madoa, hapa ninazungumzia hasa watu wenye madoa wasanifu, ambao hawa kwa kuwepo kwao hata watu wengine wanaambukizwa ubaya wao. Nikasema hawa wakiwepo, mimi Humphrey Polepole, hata pasina kushirikiana na waliokuwa wajumbe wa tume, nitazunguka nchi nzima kusema CCM isichaguliwe. CCM imewakata wote. Wale wakubwa nilikuwa nawajua, wana madoa wamekata. Sasa mmoja amekwenda UKAWA. Sasa alipokwenda UKAWA nikasema hivi, vyama vya siasa ni mali ya nani?
nikasema vyama vya siasa ni taasisi za kisiasa ambazo ni zetu wa Tanzania na zipo kutuhudumia sisi wa Tanzania, na raisi mgombea kutoka UKAWA, CCM, TLP na kuingineko, huyo anakuwa raisi wa Watanzania, sio wana CCM, sio wana UKAWA. Kwa nikasema kama atakuja mgombea mwenye madoa akatoka CCM akakimbilia UKAWA, nitamfuata na kusema hata UKAWA haustahili, kwa sababu UKAWA ni taasisi ya Watanzania, na zaidi ya yote mimi nimeifahamu UKAWA na malengo yake, the principles, the founding principles na ideals. Misingi ya kuanzishwa kwa UKAWA ni kuheshimu maoni ya wananchi, ni kuheshimu masuala ya maadili, ni kuheshimu masuala ya uadilifu, ni kuheshimu misingi ya uwajibikaji. Yote hiyo Mheshimiwa Lowassa hana kwa miaka mingi tangu mwaka 95 huyu alitaka kuwa rais, imeangaliwa ikathibitishwa. Mheshimiwa Mwinyi alimshitaki huyu, alionekana ana madoa na unajua madoa haya nimeona tabia ya ajabu kabisa. Siku hizi madoa yanatakiwa yathibitishwe mahakamani ili tuweze kusema huyu ni msafi au sio msafi. Naomba nitumie lugha isiyofaa kuangalia, je, na jambo hili katika mantiki ya uadilifu linapaswa kuthibitishwa mahakamani? Hivi wewe Kilala, nisikilize kidogo, nina dakika mbili hazijaisha. Mtu mwanaume malaya anastahili kuwa kiongozi wa taifa letu? Mimi siwezi kupatia jibu. Hapana, ni jambo la msingi tu. Mimi siwezi kupata majibu. Okay, kwa mimi naweza kukuambia hivi, mtu huyu si mwadilifu. Kwa sababu malaya si mwadilifu. Hafai kuwa kiongozi wa taifa letu. Kwa sababu hawezi kutoa hamasa ya kuwa mtu bora katika nchi yetu. Sasa je, huyu mtu tunamtuhumu kwa tuhuma za umalaya. Unasema huyu si umalaya mpaka tukamthibitishe mahakamani. Unajua kuna tofauti kati ya legality na legitimacy. Kwenye politics tunazungumzia legitimacy. Haihitaji wewe tukusafishe kisheria kusema wewe ni mwadilifu. Wewe si mwadilifu, huna legitimacy, huna uhalali, una madoa, ni tajiri. Na tukikuuliza utajiri wako umeupata wapi, unasema mimi na uchukia umasikini. Tukikuuliza pesa zote hizi unapata wapi, unasema pesa hizi ni za marafiki zangu. Hawa marafiki zako wanatoa pesa hizi zote ili wewe uende Ikulu kwa maslahi gani? Wameoa dada yako? Hatuwezekani kuwa na taifa ambalo tu kwa sababu tuna frustrations zetu. Ni kweli serikali ya mapinduzi inatakiwa kujibu maswali haya, halafu tunakuja tunakubali tu kwamba sasa bora sisi tumeonewa sana, bora tumchukue tajiri atatufikisha pahala. Tangu lini uliwahi kusikia tajiri ana uhusiano na masikini? Huyu ni mchungaji. Kwenye Biblia imeandikwa itakuwa vigumu sana kwa tajiri kuona ufalme wa mbingu, itakuwa rahisi zaidi kuangamia kupenya kwenye tundu la sindano. It is a matter of principle. Leo hii mnakuja hapa mnasema huyu mtu ni mtu msafi kwa sababu hakupelekwa mahakamani. Unajua maana legitimacy? Legitimacy haipimwi mahakamani. Legitimacy ni namna unaishi, ni namna unajipambanua kwa watu. Taifa la namna hii ambalo tunaanza kupoteza misingi tu kwa sababu UKAWA nao wanatamaa kama sisi imekwenda Ikulu, halafu mnakuja hapa mnatuambia oh, unajua tunamtumia huyu ili tufike Ikulu. Hatuwezi kwenda Ikulu kwa kuvunja taratibu, kwa kukiuka misingi, kukiuka utaratibu, kukiuka maadili ambayo ndo kwayo tutaweza kuhudumia watu wetu. Watu wetu wanakosa haki kwa sababu viongozi wengi sio waadilifu. Watu wetu wanakosa huduma mbalimbali kwa sababu watu wetu, viongozi wetu hawawajibiki. Sasa mtu ambaye haya yote anayo anasema mimi ndakuja nitawakimbiza mchaka mchaka. Me, I have no problem with that. My problem is this guy has more questions to answer than what he is saying. This is my honest and humble opinion. Nayo isema nani na haki kama Mtanzania? Na yeye kwa sababu anataka urais wa Jamhuri ya Muungano, mimi ni raia, nina haki ya kumhoji na kumjadili na anipatie majibu.
Mimi sina tatizo ya kubaki mtu peke yangu ambaye nasema siungi mkono uamuzi wa UKAWA. Niliufahamu UKAWA kabla hujasainiwa pale Jangwani. Niliunga UKAWA kabla hawajapendana wenyewe, na nimekuwa mstari wa mbele kusimamia masuala ya katiba. Na mwisho, mimi tangu nimekuja kwenye vipindi vyako huwa najitambulisha kama nani? Au nalo hujui? Hilo nafahamu, ni CCM. Mimi wanajitambulisha kama nani? Kama mwana CCM. Hapana, unakosea na mwananchi wa kawaida. Mimi nikija hapa, nimeanza vituo vyote, nilikataa kujiita aliyekuwa mjumbe wa tume. Nilikataa kuitwa aliyekuwa kamishna. Nilikataa. Na wewe ni shahidi. Nikaja hapa nikaanza kutumia neno, niite mdau wa maendeleo. Baadaye ikawa shida. Sasa nimesema niite mwananchi, na leo sijui mmeandika title gani. Muniite mwananchi. Sasa anayekuja hapa na jinasibu na katiba ni nani? Kwa hiyo mheshimiwa mchungaji, wewe mimi ninakuheshimu sana. Wewe ni mpako mafuta wa Mungu. Unapozungumza masuala haya muhimu kwa taifa letu, jaribu kuweka masuala haya sawa sawa. Kwa sababu haiwezekani wewe kama kiongozi na mtumishi wa Mungu, huyu mtu tunajua ni mtu ana makosa, halafu unataka kumchomoa kwa kigezo hajafikishwa mahakamani. Usipokuwa msafi kwa Mungu, hahitaji mashahidi. Hautapita, imepita hiyo. Hauhitaji tukufumanie na mke wa mtu ndio umetenda dhambi. Ukimtamani tu unakwenda na maji. Mimi nimeamua kusimama kwenye misingi. Nchi haiwezi kupona kama tutaanza kubeza misingi tu kwa sababu tunaitafuta Ikulu kwa namna yote. Mimi naishi hapo sasa. Okay, asante, asante. Mheshimiwa kakangu Peter, umesikia? Hizi ndio tuma ambazo anazo bwana Humphrey. Hizo ni chache. Ukisema mimi leo sitaki tuma, nataka tunizungumze masuala ya msingi tu. Kama ni tuma, naweza nikakuandalia tu nyingi kwa sababu Okay, so nikukaribishe. Nitakupatia dakika 10 kuzungumza. Baada hapo nitamrejeshea dakika 10, baada hapo nitaruhusu simu za toka watazamaji kuangalia, kujibu, kupiga simu, kutoa mitazamo wao waone wapi wameshikwa na wapi hajashikwa. Karibu sana. Kwanza nasikitika majibu yangu hajanijibu. Nilimuuliza mwanzoni ndio kwamba alitumia dakika 2 kumsifu Lowassa, the rest akimsifu Magufuli, hakunipa majibu. La pili, amezungumza sana kwamba Lowassa anatuhuma na kwamba hafai, na mimi ni mchungaji na kubaliana mchungaji mpaka mafuta. Hiyo sina matatizo kabisa. Lakini labda mimi nikuulize swali bwana Polepole. Kwa sababu umesimama kwa ukali sana unazungumzia maadili. Inauma. Inauma kweli kweli. Lakini na inaonyesha kwa hapo unapozungumza inaonekana ushahidi hauna. Lakini ingekuwa na busara nzuri sana sisi kama tunaosimama kama unavyosema Tanzania inatuangalia saizi hapa. Hivi kwa mfano mimi nikikugusia tuma ambazo zinakuhusu wewe, utasema tulete ushahidi au utakubaliana kwamba na wewe usiwe na haki ya kusema wenzako? Mimi uende kuacha wewe bwana, uendelee. Kwa sababu kwa mfano mara kabla tujaonyoshia wengine, wewe unasema tu legitimacy. Wewe kwa mfano ulikuwa mkurugenzi wa TYC. Wakati unateuliwa kwenye tume ya katiba, wajumbe walikuomba, kwa sababu ile kazi ilikuwa full time, walikuomba uache, utakapomaliza ndio urudi, ulikataa. Kama kijana tu, kama ni maadili unayoyasema ambayo unayahubiri sana kama vile unayo, ulikataa ukaendelea na ukurugenzi. Lakini baadaye hata National Council of NGOs ulipoteuliwa, walikuambia kabisa kwamba wewe ujiuzuru utakapomaliza, kwa sababu hii kazi ni ya full time, uache. Ulikataa. Na matokeo yake hii National Council of NGOs ulipoacha imesambaratika, imeshindwa kulipa hata pango. Wewe ukiwa kiongozi, kama kiongozi kijana unayezungumzia maadili kwa bidii sana, unamlaumu Lowassa. Mpaka sasa hukuitisha kikao, haijafanyika. Lakini la pili, kwenye maana tunazungumzia maadili hapa, ili tuwe na legitimacy ya kuambia wananchi kama sisi tuna maadili, tuanze wenyewe. Sasa tuone na wewe kama kweli una maadili. Hii kwenye hii TYC mlikuwa mnashirikiana na Dalida. Kuna 600,000 zilipotea wewe ukiwa kiongozi, mpaka ulikatishwa mkataba. Baada ya kuwa miaka 2, watu wa Danida walikatisha mkataba wako. Lakini katika kundi hilo uliko kuwepo wewe, umezungumzia masuala ya umalaya na ukahaba. Kuna tuma ambazo zilionekana ulikuwa unataka kuwapata wasichana kwa ngono, kwa nguvu.
mpaka hayo mambo yalisimamishwa. Tunaweza kuingia kwenye mada? No, nazungumzia maadili. Ni nzuri ayaachi ayaseme vizuri. Mimi nazungumza haya mambo. Unasikia? Ni nzuri ayaseme. Amesema tuzungumze maadili. Ndio maana nilisema haya mambo tukianza kusema hapa najua ataanza kunidai mimi nitoe ushahidi. Lakini tumezungumzia ushahidi, ndio maana nimesema mtu unakuwa guilty. Huyu guilty mpaka uwe proven, yani unakuwa innocent mpaka umekuwa proven guilty. Tumezungumzia hapa Mheshimiwa Polepole anajinasibu hapa kwamba yeye anakuja hapa kama mwananchi wa kawaida. That's fine. Lakini kama anakuja mwananchi wa kawaida, ukawa inaingia wapi? Yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tunachozungumza, mimi nimedai toka mwanzo hapa kwamba aje hapa awe kama Nape, aseme mimi nawapiga si Chadema kwa sababu mimi ni mwana CCM. Lakini amekuja hapa anazungumzia mambo ya Ukawa. Lakini vile vile amezungumzia toka mwanzo hapa kuhusu Ukawa tulipokuwa tunaomba ushauri. That was the responsible. Tulilalamika si Ukawa kwamba duniani kote wale waliokuwa kwenye tume huwa wanaingia kwenye bunge ili wao wanatoa ufafanuzi. Actually sisi tunataka waende bunge. Kwa hiyo kile cha kusema alikuwa anatusaidia, alikuwa anatusaidia sisi, alikuwa anatimiza wajibu wake kwa sababu sisi kwa tunajenga katiba ya wananchi. Kwa hiyo sione kwamba yeye anapata credit kwa kuongea na kina Mnyika, sibi kwa kuongea na kina Mbatia. That was your business. I mean you are doing your work. Alikuwa anatimiza wajibu wake kwa sababu walitumia kodi za wananchi kuzunguka nchi nzima ili katiba ipatikane nzuri. Bahati mbaya ma CCM yaliwakataa hawakuja. Walitakiwa waje wafafanue. CCM leo nao watetea na kusema Lowassa ni vizani. Na yeye hapa nakiri kwamba yeye bado mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi ndio kimesheheni mafisadi wote wako. Kwenye list of shame Chadema tulimtaja mpaka JK. Na uchaguzi mara pili akachaguliwa tena. Sasa kwa nini asimtaje na JK kama naye ni fisadi? Na katika hotuba zake Polepole huwa hawezi kumgusa JK. Hajawahi kumgusa na huwa hamgusi. Kwa sababu kuna maslahi. Sasa hivi anatuhumiwa kwamba amepewa hela kwa sababu kuna personal kuna ugomvi wa kwao kwenye siasa. Wa JK na Lowassa. Sasa huyu anatumika. Hizo nazo ni tuma. Sasa tukianza kusema tuma, tuanze kuwatuhumu watu kwa hukumu kwa tuhuma. Ni kuwaonea. Mimi nimesema kama wewe unaipenda taifa hili na unamsema Lowassa ni mchafu kuliko wote ambao wako ndani ya CCM, maanake wewe umebaki kwa mafisadi wote. Yaani mafisadi baba zao ndio wako huko, wewe ndio unakaa nao huko na unasema chama hicho ni kizuri. Lowassa ameondoka kwenye chama hicho cha mafisadi kama ni fisadi, amekuja Ukawa ambako tunakataa tuhubiri ufisadi. Na juzi ulikuwa unajaribu kuinterpret mind za Lowassa kwamba eti Lowassa kasema ametoka CCM, kwa hiyo masuala ya muungano hawezi kufanana na Malima. Ukija kwetu tuna katiba yetu na miongozo yetu, na kwa bahati nzuri nimezungumza mwanzoni kwamba katika wanasiasa ambao mimi namheshimu na hata wachungaji sadini tunashindwa na mheshimu Lowassa kwa sababu amepewa majina yote lakini amekaa kimya. Yule babu utamkuta bungeni kakaa kimya, ametukanwa matusi yote kama anayozungumza Polepole hapa, amekaa kimya. Mwisho juzi wakati anakuja Ukawa, na nasikitika, ni sikutegemea Polepole kama anaweza kusema hivyo kwa sababu ujio wa Lowassa Ukawa haukuwa kukulupuka. Wala Lowassa mwenyewe hakukurupuka. Ni mtu mwenye uelewa wake, alikaa katasmini akasoma. Hata sisi ndani ya Ukawa sio kwamba wale viongozi anamfahamu vizuri. Unajua uwezo wa kina Barego, unajua uwezo wa kina Marando, unajua uwezo wa kina Tundu Lissu, unajua uwezo wa kina Profesa Safari, unajua uwezo hata wa vyama vingine wa kina Mali. Tulikaa tukajadiliana kwa mapana na kina, sio kwamba tulikurupuka tu. Haikuanza kwamba overnight tu Lowassa kaja. Kwa hiyo watu walidadavua, wakajenga hoja, wakaliweka mahali pake. Lakini leo uanze kumtuhumu Lowassa kana kwamba yeye ndio fisadi, mwizi kuliko watu wengi. Sisi tunasimama kwenye ground zipi? Where do we stand? Mimi kama Mkristo, Yesu Kristo alisema yeye asiye na dhambi na awe wa kwanza kumrushia jiwe. Wale Mafarisayo wote alianza kuondoka moja moja. Leo tumuone Lowassa eti ni mbaya kuliko watu wengine wote ndani ya CCM. Huu ni unafiki wa hali ya juu kabisa. Nataka niseme huu ni unafiki wa hali ya juu. Nani anaweza kusimama kwenye udongo mzuri akashindwa kumnyoshea? Na nimesema hata kama Lowassa angekuwa kweli ni fisadi, ametoka kwenye chama cha mafisadi, amekuja kwetu tunasema ni chama cha demokrasia. Na chama chetu akisemi ukijiunga eti mpaka ukae miaka 10. Kama ule wakati wa mwalimu wa Kivukoni walikuwa wanasema sio nakaa miezi mingapi kama kusomea, hatuna hiyo sheria. Sasa amekuja hapa leo tunasimama kwa misuli mpaka inatutoka kumtuhumu, unaanza kusema legitimacy. Sijui principle. Sasa ni principle zipi ambazo wewe na wewe unatuhumiwa ambazo unaweza ukasimama ukaonyesha watu wengine kidole? Kwa hiyo jamii inaona kwamba unatuhumiwa na inawezekana kuna personal interest ambazo unazo, kwa sababu hukumu kiukweli hujazungumza ubadilifu wa Magufuli kama kweli wewe ni Mtanzania na mzalendo. Juzi mimi bungeni haya nayo sema nimezungumza kivuko hicho hapo.
na Magufuli anakuja bungeni na tudanganya na Buku ameandika barabara za zamani, anasema tunajenga barabara, ukilinganisha ni uongo mtupu. Kamba ripoti ya CAG imezungumza upotevu wa pesa polepole, you don't talk. Sasa huo ukweli wako uko wapi ambao unasimamia kwenye haki? Unakazana na Lowassa ambaye anasema alimuita katibu mkuu, baadaye akasema hili jambo lina baraka ya mkuu wa nchi. You don't talk about that. Umemkazania Lowassa unasema maswala. Na mimi sijui mwenzangu unasema na mapesa mengi. I don't know wewe unajua account za Lowassa zina shilingi ngapi. Na ana pesa nyingi kuliko nani? Mimi sijui, labda wewe unajua unaweza kutusaidia mpaka umtuhumu kwamba na mapesa. Kwa sababu ninaamini unayoyasema yote ni hearsay ambao ukiambiwa prove hapa you cannot prove. 100% najua huwezi kuprove. Hiyo na uhakika kabisa huwezi kuprove. Kwa hiyo nataka kusema ukija hapa kama kada, kama Nape, we don't waste our time kupambana na Nape. Wewe mara nyingi umekuja hapa unatumia ukawa, kwa sababu Lowassa unamuingizaje kwenye ukawa? Na Lowassa kama uhuji kwa katiba, unamuingizaje Lowassa kwenye katiba? Lowassa alikuwa anahusika nini? Wakati huo humtaji mgombea mwenza wa Magufuli ambaye ndiye alikuwa ni makamu mwenyekiti wa siti. Alipokuwa anapindisha mambo mle ndani, you don't talk, umemute as if you don't see those things. Umemute. Yeye ndiye alikuwa makamu wa sita na alifanya mambo ya hovyo sana ndani. Leo ndio mgombea mwenza wa Magufuli, hiyo huzungumzi, na unakazana tu kusema katiba ya wananchi Lowassa tayari. Nadhani Lowassa hatumtendei haki. Na I believe you are Christian. Yesu anasema yule asiyekuwa na dhambi naye wa kwanza kumrusha mawe. Kweli. Kwa hiyo lazima na sisi tujiangalie. Kama unaongea mimi haya ninayokuambia, lazima tujipime kama tuko safi. Lakini vile vile hata kama tuko safi, tuna room ya watu wengine kujicollect. Alafu la mwisho nimalizie kwa kusema. Ndio. Hata kama kwa mfano let's say watu wanatulaumu kwamba nyinyi wenyewe CHADEMA mlikuwa mnamsema. It's true. Tulisema, hata mimi nilisema. It's true. I don't deny that. Hata Joe Biden, yule makamu wa rais wa Marekani, alisema Obama he's not fit to be the commander in chief in America. Lakini baadaye Obama alipochaguliwa ndio commander in chief, na unafanya naye nini? Kazi. Kuna vitu vingine katika politics huwa vinasema kwa sababu kuna pande mbili zinafarifu. Zinapingana. Lakini tusifike mahali Lowassa akaonekana ndio mzambi kuliko watu wote hapa Tanzania. Hiyo hatumtendei haki, na wewe naamini Mkristo, wala Ukristo hausemi. Okay, nikushukuru. Nakurudishia tena kwa Humphrey Pope, napata tena dakika 10 kujibu ambayo yamezungumzwa hapa, na kama utaongezea baada hapo nitakuwa na maswali mawili matatu pande zote mbili, nitapenda mnisaidie kunijibu. Baada hapo nitawalika wapenzi watazamaji, lakini kabla sijalika wapenzi watazamaji, tutakwenda katika break fupi ambayo itatufanya tusikize wadhamini wa kipindi hiki. Ni baada hapo tutarejea kwenye mada yetu. Lakini sasa narejea kwake ndugu yangu kakaangu Humphrey Polepole, naye kuja unampatia dakika 10 kwanza hivi sasa. Karibu. Nashukuru sana. Nilikuwa nataka kusema kwamba unajua Watanzania ni vizuri wakafahamu kwamba wewe huwa unanialika hapa, si ndio? Ndio. Na unaponialika hapa huwa unanieleza ya kuzungumza. Si ndio maana yake? Nini tutazungumzia? Nini tutazungumzia? Kama ningekuwa nimekuita wewe hotelini, kwenye ukumbi, nyumbani kwangu, mimi nitakueleza ninachotaka kuzungumza. Nikija hapa ninazungumza hoja uliyoiandaa wewe mezani. Wiki iliyopita watu wengi hawakufahamu hili. Kimsingi tulikuja kuzungumza hapa kuhusu masuala yalikuwa yanaendelea, na kimsingi ni kutoka Lowassa kwenda Ukawa. Nikajikita kwenye hoja hiyo. Kuna siku hapa tunagusa CCM tu mwanzo mpaka mwisho. Nilikuja nikawazungumza wagombea sita hapa, sikugusa Ukawa, niligusa CCM. Nilisema Mheshimiwa Membe akatwe kabla ya vikao vya maamuzi, Mheshimiwa Lowassa akatwe kabla ya vikao vya maamuzi, Mheshimiwa Pinda akatwe tena bila kuonewa huruma kabla ya vikao vya maamuzi, Mheshimiwa Wasira watupilie mbali jina lake kwenye ugombea wa urais, Mheshimiwa Sita jina lake litupiliwe mbali kabla ya kufika kwenye vikao vya maamuzi. Nikasema Mheshimiwa Januari Makamba na Mheshimiwa Migulu Nchemba hawa waache kufanya utani na nafasi ya urais. Mimi ninawapenda sana kama vijana wenzangu, waende wakawatumikie Watanzania kwa ubunge, na ikimpendeza atakayekuwa amepewa dhamana ya urais awape unaibu waziri na uwaziri, tuendelee kuwatumia mpaka tutakaporidhika kwamba wasasa wameiva kuingia kwenye sifa ya kuwa waziri mkuu. Alafu wakisema waziri mkuu ni huko baadaye wanaweza wakaendelea mbele. Si nilisema hapa? Niligusa Ukawa hapa. Hapana. Ni hoja iliyokuwa mezani. Kwa unapo mheshimiwa mchungaji amezungumza kuhusu dakika mbili za mazuri ya Lowassa, kwa hiyo nilimsaidia sana
nilimsaidia mno Mheshimiwa Lowassa, kumpa dakika zangu mbili za kusema uzuri wake, nilimsaidia sana. Nisingezungumza hata uzuri wake mmoja. Na dhamira ilikuwa inasema, kwa nini unazungumza uzuri wake Mheshimiwa zaidi ya dakika mbili? Hata dhamira ilikataa kufanya hivyo. Baada ya hapo sasa hii mambo nimefurahi sana kwa sababu nimegundua kwamba Mheshimiwa Msigwa amefanya homework yake vizuri. Mimi nilipata bahati miaka mingi kufanya kazi kwenye hizi asasi za kiraia zinazoshughulika na masuala ya vijana, lakini asasi za kiraia za jumla. Kwa nimekuwa kama kijana anayejitolea, kijana ambaye anazunguka huku na huku kuzungumza mambo ya kiza vijana na kila kitu. Nimeshirikiana na asasi za kiraia hapa Tanzania, nje ya Tanzania, na serikali yetu kila pahala. Baadaye nikapata dhamana ya kuwa mkurugenzi wa taasisi inaitwa Tanzania Youth Coalition. Na nimehudumu hiyo mpaka mwishoni mwa mwaka 2011 na mwanzoni kidogo mwa mwaka 2012. Kimsingi ilikuwa mwaka 2011. Nikastaafu. Kwenye asasi za kiraia watu wa hawastaafu. Mimi nimestaafu. Nimestaafu mwenyewe na nimestaafu ofisi iko vizuri. Ofisi pekee inayoongozwa na vijana wa Kitanzania imekodisha nyumba nzima Kijitonyama kodi karibu milioni. Ndio hiyo nilikuwa nafanyia kazi. Na mpaka leo ipo mtaa wa Kachube, nyumba namba 127. Waende pale watu wenzangu wa Ukawa, vijana wasiokuwa na wanataka kupata ushauri na huduma mbalimbali. Waende pale nyumba namba 127. Kuna bango kubwa. Na mimi ninafurahi kwamba nimeacha kitu kinafahamika pale. Vijana wengi maelfu hapa Dar es Salaam wamenufaika. Kwa hiyo TYC iko na mimi nilishaondoka huko. Nilistaafu. Watu wa hawastaafu kwenye mashirika haya wanakufa nayo. Mimi nimestaafu nikiwa mdogo tu. Nikiwa na miaka chini ya 30 nimestaafu. Ikiwa inaendelea vizuri. Na kuna mkurugenzi mwingine kule anaye yuko, waende watafahamu. Lakini lingine 2011 mimi ndio nikaweka rekodi. Nikachaguliwa na mkutano wa asasi za kiraia wakinipa mimi dhamana ya kuwa mwenyekiti wa asasi za kiraia Tanzania. Sijafikisha miaka 30. Unajua mimi haya maneno si ya kusema, lakini kwa faida ya Mheshimiwa mchungaji ni vizuri nikayasema, licha ya kwamba ingelikuwa kwa audience zingine haya si ya kusema. Baada ya kuchukua majukumu ya baraza la taifa la NGO, nikasema hii kofia ni kubwa sana, kule TYC waendelee wengine. Tukafanya kazi ile ya baraza la taifa la NGO, mimi na wenzangu kwenye baraza ndio tuliochukua maoni ya asasi za kiraia, maoni ya wananchi, kwenda kumuona Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kumwambia rais mapendekezo haya ni ya watu. Mimi nikiongoza timu ya mashirika mengi ya asasi za kiraia pamoja na Chadema walikwenda kumuona rais, CUF walikwenda kumuona rais, NCCR kumuona rais, na niwaita baraza la taifa la asasi zisizokuwa za kiserikali. Kwa katika vitu ambavyo najivunia mimi kama Humphrey Polepole, na ninamshukuru Mungu kabisa kwa unyenyekevu mkubwa, nilisaidia sekta hii. Maoni yao na ndio maoni ya asasi za kiraia, buku lile ndio serikali ilitumia kuboresha sheria ya mabadiliko ya katiba toleo la mwaka 2012. Kwa hilo ninalifurahia sana. Baada ya hapo kule kwenye baraza nikaona kama vile watu hawaelewi maana ya uongozi na nini. Na wakati huo muda unakaribia mimi nakwenda tume. Nimekwenda tume wakasema, bwana ujiuzuru au unaendelea? Unaweza kumudu majukumu yote? Nikasema kule tume kazi yangu ni ya kiuongozi. Mimi namudu mambo haya. Baadaye nikaona maneno nikasema isiwe tabu. Nikaandika barua ya bila lawama nikajiuzuru. Barua nikapeleka kwa wajumbe wote. Hizi taarifa bwana Albert mchungaji afahamu, ziko Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Mimi ameniita Mheshimiwa Sofia Simba akiniomba mimi niendelee kuwa mwenyekiti wa baraza. Nimekataa, nikasema hivi, mimi bado kijana mdogo. Kwani tushinde kuelewana kwa mambo ya kiuongozi? Nimeamua kung'atuka ili wengine wazuri zaidi waendelee. Hilo moja. Danida. Danida unasema nimegombana na Danida mimi? Mimi sijagombana na Danida.
Juzi Danida wamenita hapa, wametaka kunipa kazi kubwa kama consultant. Hapa Danida hapa. Kesho kutwa tarehe 12 wazungu wote kwa nao kwenye mkataba ule. Ndio nakwambiaje Danida? Ulipoteza hela 600. Kuna 600 zikupea. Ndio nakwambiaje? Ukipoteza hela ya mzungu na undugu unaisha. Eh, ndio ulivunja mkataba baada ya miaka miwili ukakaa mwaka mmoja. Sawa, na mimi baada ya 600 kupotea. Nakuelewa. Mwache sawa. Chini ya ukurugenzi wako 600 zilipotea. Sawa. Mwache hela zile. Sawa. Na mimi sasa mkataba ulivunjwa. Sawa. Sisi ndio tunaenda hivyo. Ngoja nitajibu, atajibu. Mimi tunaendelea, nasemaje? Ukichukua hela ya mtu kinyume na utaratibu. Na undugu unaisha. Si ndio? Si ni logic ya kawaida. Na mimi nasema habari anazosema sio za kweli. Danida, Danida chini ya ubalozi wa Denmark. Ndio nakueleza sasa. Nakupa taarifa mchungaji wangu. Danida juzi juzi hapa mwezi miwili mitatu imepita, wameniita mimi. Wanasema polepole, tunaomba utusaidie kazi hii kubwa kabisa ya mshahara mnono. Sina muda. No. Unazungumzia mfadhili. Mkataba ulikuwa kati ya nani na nani? Ulikuwa kati ya nani na nani? Ulikuwa TYC na nani? Na mkishirikiana na Danida utaka kufanya kazi. Danida, si ndio? Danida, tuishie hapo hapo. Danida, si ndio? Sasa hawa Danida, swala mkataba ulivunjwa, mbaya wake alikuwa nani? Swali lilikuwa ni hivi, ukiwa wewe mkuu. Hatujavunja mkataba na Danida. Mlivunja na nani sasa? Sasa mkataba umeka miwili. Sasa unataka uniulize hivyo. Ah, no, maana yake unakataa. Kuna 600 zilipotea. Okay. Naomba amalize dakika 2. Samahani kidogo. Hoja yangu hapa, kwanza sikutaka polepole ajitetee. Sikiliza muda. Sasa sikiliza, sikutaka polepole ajitetee kwa sababu ndio nayo nataka hiyo natural justice. Yeye hapa nimeuliza haya ambayo nje ya mada. Yaani nisikilize vizuri. Nje ya mada, niliuliza haya nje ya mada. Sikutaka ajitetee. Sasa amejitetea kwa maana kwamba nataka ajue kwamba hata Lowassa anapomtuhumu ana haki ya kujitetea kama yeye. Sambuya malizie. Ngoja malizie. Ana haki ya kujitetea kama yeye. Ngoja mheshimiwa mchungaji chungueleza muda wangu mbona umeliwa. Okay, twende na dakika 3 bado. Lakini niko na toa hiyo. Na dakika 3 za dakika 4 zima. Mheshimiwa mchungaji subiri kidogo. Nakupa dakika 3 bado malizie. Hizi dakika 4 bwana. Naziangalia hapa karibu. Ni hivi, najaribu kusema ni kwamba Mheshimiwa Msigwa amelishwa maneno asiyoyafahamu. Umefahamu? Kwa hiyo sasa labda nimpatie muda mwingine nimfafanulie. Tusipoteze muda huu uliolipiwa. Lakini la msingi kumwambia hoja yake sio ya kweli. Hao Danida nao wasema na mimi ndo namueleza. How do we know? Juzi nenda ubalozi wa nenda ubalozini kaulize eti polepole mmemwita. Tuko kwenye mada, tunazungumzia hapa, tunazungumzia mimi nimalize uwepo wa watu wa rasmi ndio kao. Haya mambo bwana. Mimi sikuja bwana wachungaji wanalishwa maneno lakini sio vibaya. Sasa mimi nilijua ni Roho Mtakatifu tu anawashukia, lakini sasa niendelee mbele kwamba hao wanasema kwamba mimi natumiwa yani kwa maslahi ya Jakaya Kikwete mheshimiwa dhidi ya Lowassa. Hizi ni akili si njema sana, kwa sababu kutoka mwaka 2013 mwezi wa 6 mimi Humphrey Polepole mwana CCM, mheshimiwa jaji Joseph Sinde Warioba, mheshimiwa Joseph Butiku huku bara, tumesimama kidete kusema maoni ya wananchi. Viongozi wa CCM baadhi yao wanayavuruga, na hawa baadhi yao wanafanya vitisho kwa wengine, wanavuruga, na nimeweka sauti hiyo wazi. Sasa mheshimiwa Msigwa ujue, hebu subiri nikueleze. Kwa mimi CCM nimewasema muda mrefu, na CCM walisema mimi mnyinyi mlikuwa mnanilipa mimi hela niwaseme CCM. Sasa leo hii uwaeleze watazamaji, mlinilipa shilingi ngapi mimi kusimamia maoni ya wananchi? Make hizo. Kwa sababu leo hii leo hii hapana, sisi tunazungumza kitu kimoja. Mwisho sawa. Mwisho ni kwamba hivi huyu Lowassa mheshimiwa anasema amekaa kimya. Wewe humjui. Wewe Lowassa umemwona juzi amekuja kwenye Ukawa. Wewe humjui Lowassa. Mimi nakwambia hivi kwamba namfahamu Lowassa mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mimi namfahamu Lowassa kama mtu ambaye alipewa dhamana na Watanzania kupitia kwa mheshimiwa rais. Nimehudumu kwenye serikali kama kamishna wa tume, ninafahamu habari za Lowassa. Nilipokuwa mjumbe wa tume, ukumbuke nilikuwa kule serikalini, habari za ndani mimi nilikuwa na fursa ya kuziona. Zitoa za nani sasa? Aha, la kwanza. Hey. Unajua Tanzania pone. Itakugharimu. Mimi sikiza nikwambie. Mheshimiwa Lowassa ametoa maoni tume. Anasema mimi nataka serikali tatu. Akazunguka serikali tatu, nataka serikali tatu. Halafu ukizungumza
na watu wake. Unajua huyu naye ana watu wake. Wanasema bwana sasa zikiwa tatu sisi tuwekwe wapi? Tuweke mimi itakufika saa tuweke tano kamili tuweke kwenye muungano au tuwekwe kwenye Tanganyika. Anasema ah, chukueni mnayoona, vipi tukae kaeni kwenye muungano? Hivi tukikaa kwenye muungano hapa sasa vipi gesi, mafuta za Tanganyika, madini na kila kitu, dhahabu tunakota na mamlaka nayo? Tunasema ah, hayo hamuhusiki nayo. Ah, basi tukikaa Tanganyika tunaweza kwenda UN, Umoja wa Mataifa, ziara za Ulaya kama alivyozunguka Kikwete. Tunasema ukiwa wa Tanganyika hizo upate. Sema sisi tunataka ya vyote, tunataka ya kuzunguka Ulaya na tunataka ya ya madini na rasilimali. Nikasema wewe unataka wewe au wanataka wa Tanzania? Hakuwai kama kiongozi mthabiti, mimi ni mtu mdogo hopeless kabisa katika nchi hii, lakini msimamo wangu nimeuweka wazi. Na siogopi mtu. Mimi nahangaika kumogopa Mungu. Binadamu siwezi kumogopa hata siku moja. Ninaweka msimamo wangu wazi. Huyu mheshimiwa Lowassa mimi nimezungumza naye na wenzangu wengine kwa zaidi ya masaa mawili kumweleza rasimu. Unajua ametuambia nini? Anasema yeye anataka muungano ambao ni wa serikali mbili. Hasa mimi ni kijana mdogo namtazama hivi nasema wewe, wewe ulisema unataka serikali tatu wewe. Na Hansard yako mimi ninayo. Ninayo Hansard yako. Au unajua mimi pia ni kiongozi. Ninapaswa kuishi kwa maadili. Siko hapa kukuambia hivi hii ni Hansard ya mheshimiwa Lowassa anataka serikali tatu. Alafu siko haja kukuambia mimi nimemrekodi kwenye mkutano tuko na yeye anataka serikali mbili. Usiwe na wasiwasi. Yeah. Anataka serikali mbili, serikali ambayo uhusiano mmoja na Zanzibar utakuwa defense and security, jeshi tu. Nikamwambia mheshimiwa, mheshimiwa imefika sasa saa 5:00. Mheshimiwa, hicho hakitakuwa jamhuri ya muungano, utakuwa umevunja muungano. Nikushukuru Humphrey, nikushukuru. Tunakwenda sasa kwa ruhusa na watazamaji. Si jambo dogo. Okay, tunakwenda sasa kwa ruhusa watazamaji nao tusikie nini maoni yao. Hajamaliza. Magufuli alikuwa anataka gani? Mbona usemi sasa Magufuli? Kwa nini usizungumza ukawa hapa? Bana badilisha mada tumzunguze Magufuli. Badilisha mada. Magufuli anaonekana malaika. Mimi niko vizuri. Badilisha mada tumzungumze. Naomba tu. Badilisha mada. Magufuli alikuwa anataka ngapi? Nisubiri mheshimiwa mchungaji. Subiri mpenzi mtazamaji, tafadhali piga simu sasa. Ni wasaa wako wa kutoa maoni yako na mtazamo wako katika mada ya tano upande mwingine, kujibu haya kwa haraka tafadhali. Na mimi kuna maswali ambayo yameulizwa, Humphrey ameulizwa, huku umeulizwa, uwajibu watazamaji wetu. Lakini kumbuke mpenzi mtazamaji, taarifa habari itakujia mara baada ya kipindi hiki itapofika hapo saa 5:30 usiku wa leo. Ehe, nianze na kwako mwenyeji wa Ukawa tafadhali. Kuna maswali ambayo uliulizwa. Karibu sana mheshimiwa. Nadhani mimi natakiwa nijibu mengi kuliko bwana Polepole hapa. Ndio. Kuna mtu wa mchungaji kafe hiyo sijui ni mjibu nini. Kwa mtazamo wake ana haki ya kusema nimefeli. Lakini mwisho wa siku najua Tanzania kwa natuangalia wengi jinsi tulivyozungumza. Nafiki jibu hoja tu zile. Hizi ma comment sio. Ilitutunza mada. Yeah, kuna mtu ameuliza sisi tulikuwa tunamsema alafu sasa tuna lakini labda kimsingi bendeke swali vizuri kwamba miaka ya nane yote mkao mkimtumhu bwana ni fisadi namna ya kumsafisha sasa. Kwa nini yeye binafsi asiende kusimama mbele live somewhere akazungumza na Tanzania akaonyesha zile tuhuma zake anazoonyesha sio tuhuma za kweli na hata kumrudishia yule ambaye aliyomsababishia hizo tuhuma ili aonekane nani ni nani? Kwa nini sio kwa hivyo? Kwanza ni hiyo zana ya kumsafisha imetoka Chama cha Mapinduzi. Chadema hatuna muda wa kumsafisha Lowassa. Tunamsafisha kwa kosa gani? Hatuna hilo la kumsafisha. Kama unavyoona katika historia ya Tanzania haijawahi kutokea, umeona shughuli zimesimama hapa, huyo ni mtu anahitaji kusafishika. Unamsafisha kwa lipi? Huyo Magufuli anayesema msafi alikuwa na watu wangapi juzi wakati anachukua fomu? Kwa hiyo hii hoja ya kusema tunamsafisha, sisi tunamleta mgombea na tunaamini atashinda, tumemleta kwa wananchi, tunaamini anashinda, hatuna sababu ya kumsafisha. Nimesema katika politics sisi tulikuwa CCM, amini tulikuwa Chadema, kulikuwa na CCM. Kwa sisi kama chama cha siasa na nashindwa kuelewa Watanzania kwa sababu kama ni list of shame pale Mwembeyanga hatumtaja Lowassa, tulimtaja na rais na Kikwete alikuwa miongoni mwa watu wa list of shame. Hawasemi hayo. Kwa nini anasema Lowassa tu, wengine hawasemi? Tulitaja watu 11 au wengine wote hawasemi. Lakini la pili, wazungu wana msemo mmoja wanasema an inch to the right direction is better than a mile. Kiswali chake utazambia kwenda ore. Yaani inchi moja kwenda kwenye uelekeo sahihi ni bora kuliko maili ambazo unaenda uelekeo ambao sio sahihi. Hata kama tulimsema, kwa hiyo kama tulimsema kwa makosa, kwa hiyo tuendelee kumsema kama hana makosa. Hiyo ni akili hiyo ndio maana tunasema speed na wazungu wao wanasema speed is useless if you are heading to a wrong direction.
Kwa hiyo itakuwa haina tija kama unaendelea kuongeza moto, unakanyaga accelerator wakati unaenda mwelekeo sio sahihi. Kama tulimsema, kama tulikosea, na maana huwezi kuchange. Na muungwana yoyote, kama nilikusema kwa makosa, ninaweza nikasema nilikosea. Naanza kuona ukweli haupo. Kwa sababu ninachotaka niwaulize wa Tanzania, nimesema Lowassa hajakuwepo kwenye serikali hii ya CCM miaka 8. Nje ya serikali. Kuna dakika 2. Sawa. Dakika 2 mahali. Na ina maswali mengi. Hajakuwepo kwenye serikali ya CCM miaka 8. Ufisadi ndani ya CCM ndio umekuwa mkubwa zaidi. Na kuna mafisadi wengi ndani ya CCM, wengine wanasema hizi hela za mboga, wengine wanafanya nini. Hiyo haizungumzwi. Kwa hiyo tunachosema hapa sio kumtendea haki. Sio kumtendea haki kumuona kwamba huyu ndio mwizi kuliko wote ndani ya nchi hii, kuliko watu wengine wote. Hiyo sio ni kuto kumtendea haki Mheshimiwa Lowassa. Na yeye ameona kwamba anaweza kushirikiana na UKAWA, na sisi tumefungua mlango, amekuja. Ndio maana nimesema hatuna muda wa kumsafisha. Watanzania wanamuona na survey iliyofanyika sasa hivi hapa nchini. Survey poll imefanyika. Watanzania wanaohangaika na swala la ufisadi ni 85%. Swala la ufisadi ni baya, lakini ukizungumza kwa Watanzania wanaohangaika na swala la ufisadi ni 5%. Wanashughulika na mambo mengine zaidi ambayo yanawakuna zaidi. Kwa sababu katika nchi, mfumo wa nchi hii ni mbovu. Kuanzia mwenyekiti wa nyumba 10-10 mpaka kule juu ni mbovu. Kwa hiyo tunachotakiwa tu change mindset za Watanzania wote. Nimalizie kwa kusema. Ndiyo. Wakati Jacob Zuma alivyochaguliwa Afrika Kusini, kuna profesa mmoja kutoka Czech Republic. Wananchi walilalamika sana kwamba Jacob Zuma hana sifa za kuwa rais, walilalamika sana. Yule profesa alisema hivi: tatizo kubwa la Afrika Kusini sio Jacob Zuma. Anasema matatizo atakayosababisha Jacob Zuma atakapokuwa kwenye urais wake ni rahisi sana kuyatatua kuliko kuondoa fikra za wa South Africa ambao walifikia kiwango cha kumchagua Jacob Zuma. Kwa hiyo kimsingi alikuwa anasema tatizo ni la fikra, kwa sababu leader humchagui leader from the air, unamchagua from the society. Kwa hiyo tunachotakiwa tudilinacho hapa ni mfumo wa uongozi ambao ni mbovu, lakini kikubwa ni kubadilisha mindset za Watanzania. Na nimalizie kusema, kwa sababu najua utanipa nafasi, niseme tu Watanzania sasa hivi wanataka change. Yeyote wanataka change, wamechoka na hali iliyopo. They just want change, they don't care nani analeta change. Na yeyote atakayejaribu kusimama kuzuia mabadiliko haya, Watanzania watakuwa messless, they don't care. Asante. Ndio maana unakuta wengine wamejiuzuru sasa hizi siku mbili wameshasauliwa. People don't care kwa sababu wanataka mabadiliko, na ndio mabadiliko wa Tanzania tunataka tuwape. Na niseme kwa kumalizia kabisa, mwaka huu tutegemee political changes, economical changes, spiritual changes zinakwenda kutokea mwaka huu. Wewe mtu anataka au hataki, kwa sababu change is inevitable. Na kitu kibaya sana ukisubiri mabadiliko yatoke. Hali imeonyesha kwa mfano leo mji wa Dar es Salaam haijawahi kutokea. Nimekaa na wazee wengi waliokuwepo katika nchi hii, hawajawahi kuona mambo kama haya, wanashindwa kulinganisha jambo kwa sababu wa Tanzania wanataka. Asante sana. Simple sana. Nijie mkono wangu kuume. Asante sana. Kakangu Humphrey. Mimi nianze kusema kama kuna swali lolote ambalo ulinoti liko hivi. Wa Tanzania, mimi kijana wenu nisema mambo yafuatayo. Kwanza, mchungaji amesema ninyi wa Tanzania mnataka mabadiliko, na mnayataka mabadiliko atakayeleta yoyote yule, ninyi hamjali. Mnataka yani yoyote yule, yani kwa tafsiri yangu leo hii wa umin, unajua umin ni darja kwenye Uislamu, muumin ni darja kwa Wakristo, wale wanajifahamu kweli kweli kwamba mnasema mnataka kuitafuta mbingu, mnataka kuitafuta pepo kwa namna yoyote, hata kupiga tunguli mfike mbinguni. Hii ndo tafsiri yangu anachokisema mchungaji. Yani kwa namna yoyote ile muweze kushika dola. Awe mtu mchafu, sisi tutampa dola. Awe mtu muovu, sisi tutampa dola, kwa sababu tumechoka, tunataka hii. Tanzania sio fanatics. Watanzania sio fanatics. Nataka kumwambia mchungaji, Watanzania sio wanazi. Si wanazi Watanzania.
tena akimaliza hapa afanye mkutano yeye kesho kutwa na waandishi wa habari au kesho, awaombe radhi wa Tanzania. Wa Tanzania wanajua kiongozi wanaye mtaka. Hilo moja. Lakini pia mchungaji anasema kwamba ninyi wa Tanzania mnapenda ufisadi. He, sasa wa Tanzania mnakumbatia ufisadi. Hapana, amesema asilimia nane utafiti uliofanyika, asilimia nane wanasema wanataka ufisadi. Sijasema mimi nataka ufisadi. Umesema wa Tanzania ufisadi sio issue yao. Ufisadi sio issue yao. Siwezi kukubali kwa sababu anataka advantage kuweka maneno. Acha niendelee. Sawa, sawa. Hilo namwachia. Hilo namwachia. Hilo namwachia. Kwanza. Ana spin. No, no. Okay, mimi naacha. Inabidi nisizungumze ile hoja kwa sababu mchungaji anakula muda wangu. Kwa hiyo naomba sasa niende mangine. Labda niseme kingine hivi kwamba unajua nasema mawili tu afu tutamaliza. Hivi unajua hawa ukawa mimi nina mapenzi nao ya dhati kwa sababu niliwafahamu siku kabla hawajaanza. Sasa nadhani ungevema ungeje kujibu yale ambayo umeulizwa kule. Ah, kule hakuna maswali. Mimi kule nilikuwa nimepewa tu mambo ya kazi. Ah, ngoja nimalize, nina muda wangu. Nina muda wangu, nina muda wangu. Kwa sio wale waliokuwa kwa tu. Ngoja nina muda wangu jamani. Nilinde bwana. Tuendelee. Kwa hiyo hii ukawa kwa sababu mimi naipenda sana. Yaani napata ugumu kuiacha kuisema inapokosea. Kama ambavyo kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. CCM wakikosea ninakula nao sahani moja. Na wanafahamu hilo. Na hapa mwisho pointi yangu ya mwisho nitatoa mimi masharti yangu kwa watu wa CCM. Mimi ni mtu mdogo, ninawaheshimu ninyi watu viongozi wangu wa CCM, lakini leo mimi kama mwanachama wa kawaida ninataka kuambia maneno. Lakini kabla sijasema ni maizi na hivi, wana ukawa rafiki zangu, tulishughulika na katiba ya Warioba. Hivi mnajua mheshimiwa Lowassa mnapokutana naye ninyi si kitu. Kitu ni mheshimiwa Lowassa. Kwa hii dhana mnajilisha. Hii dhana mnajilisha kwamba mheshimiwa Lowassa akija atafuata misingi, taratibu, kanuni, katiba za ukawa. Mkumbuke mheshimiwa Lowassa akipewa dhamana anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa katiba ya mwaka 77, katiba iliyokuwa mbaya kabisa inayomfanya rais kuwa mfalme mkubwa kabisa karibu na Mungu mtu. Sasa angalieni. Hivi Lowassa atawapenda sana rafiki zake aliyokuwa nao mchana na usiku au atawapenda ninyi aliyowakuta juzi? Kwa sababu ninyi ni kama basi tu la kumfikisha Ikulu. Mwisho. Sharti langu wa Chama cha Mapinduzi. Viongozi wangu mnakutana Dodoma. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kwa sababu ukawa wanaharibu, wamekumbatia ufisadi. Watu wale mmewafukuza, sasa ukawa wameukumbatia. Nataka muonyeshe uongozi. Onyesheni uongozi. Watu wote wanatuhumiwa na zahama ya aina yoyote ile ya ngazi ya kitaifa tumeiona, wasipite kwenye ubunge mtakapo wazungumza kwenye kamati kuu. Mkiwakata mimi Humphrey Polepole sasa niko tayari kukaa kinyume na watu wote wa ukawa kwa sababu wamegeuka misingi tulikubaliana. Mkiwakata watu hao, mimi niko radhi. Sikiliza, wakiwakata watu hao, mimi niko radhi kusema mgombea wenu anafaa. Msipowakata watu wanatuhumiwa. Mimi unataka kumtaja nani hapo labda kwa jina?
Wako wengi wanatumiwa mchungaji anawajua. Tuanze. Mimi nawaomba kamati kuu ya CCM wawakate watumiwa wa ubunge. Unataka nani akatwe? Mimi CCM yanihusu, watajua wenyewe. Mimi nashirika na Ukawa. Na ningekushauri. Sema basi. No, ningekushauri. Sikiliza, ningekushauri. Sikiliza. Kimsingi Ukawa. Kimsingi, sasa tunakwenda kumaliza mada yetu siku ya leo, mpenzi mtazamaji. Nikiamini kwamba umesikiliza pande zote mbili, na mwisho wa siku unabaki wewe na maamuzi yako ya kama Mtanzania mwenye utashi wa kutambua nini cha kuchagua na nini cha kutochagua. Siwezi kukwambia hapa leo nini ufuate nini usifuate, lakini naomba nitoe dakika, sekunde, nusu sekunde. Neno la mwisho kwako mchungaji. Aanze polepole mimi. Aanze polepole. Neno la mwisho, sekunde, nusu sekunde, nusu dakika. Tafadhali nusu dakika, neno la mwisho. Viongozi wa CCM. Juu ya mada yetu, juu ya mada. Ndio. Viongozi wa CCM. Kwa sababu Ukawa wanawakubali watuhumiwa na wamewaona wasafi, ninyi chukueni hiyo kama advantage. Watuhumiwa wote wa CCM wasipewe uongozi ili wananchi wajue ninyi mnamaanisha mnaposema huyu ni mtuhumiwa hana social legitimacy ya kuwa kiongozi kwa ngazi yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante, na mimi nitaunga mkono Tanzania. Naomba muwapuze watu kama Polepole ambao wanatoa tuma ambazo hazina ushahidi, wanatafuta umaarufu kwenye platform hizi. Chagueni jembe Lowassa, twende na mabadiliko. Tanzania inahitaji mabadiliko, na mwalimu alisema wasipoyapata ndani ya CCM watayapata nje ya CCM. Fursa ndio hii, tuondoke na Lowassa. Niwashukuru sana wakazi wa Dar es Salaam kwa leo kuionyesha dunia kwamba mnataka mabadiliko. Okay, asante sana. Tunakwenda kumaliza kabisa. Niwashukuru wageni wangu studio. Asante sana kuwa na mimi siku leo. Asante sana, washikeni mikono. Okay, asante sana. Tukutane kesho.